Oh yes, Asili Yetu Rada Tour 2026. Tunakufikia popote ulipo. Asili Yetu TV kupitia Rada Tour inalenga kutambua, kukuza na kuibua vipaji kutoka kila mkoa wa Tanzania. Tunawakaribisha wasanii wa muziki, waigizaji, wachekeshaji, wanamitindo na wenye vipaji vya kipekee. Hii ni nafasi ya kipekee kuonekana, kusikika na kusonga mbele. Ziara itapita kila mkoa na ratiba rasmi tunatangaza hivi karibuni, na vipaji vyote vitatangazwa kupitia Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada, tunakuona, tunakusikia, tunakuinua. Ulipo tupo. Tupigie kwa nambari za simu 0742 37 48 09. Kwenye mitandao yetu tunapatikana kama Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada Tour 2026. Vipaji vya mikoa, Asili Yetu TV. Naam, karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV. Shukrani sana timu nzima ambayo nimeongozana nayo kutoka Njombe mpaka Mbeya, na sasa hivi tupo Tukuyu. Kwa hiyo watu wa Tukuyu, asanteni sana kwa mapokezi yenu, lakini pia hii ni Asili Yetu Rada Tour 2026 ambapo leo bwana tuko Tukuyu, ambapo tuko na vijana ambao wao wanafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi binafsi nilikuwa sijui kama hizi vurugu zote wanazozifanya wako Tukuyu. Niko na Mesha, timu nzima, mtoto msumbufu. Okay, lakini OG mwenyewe. Niko na nani? Ya Menye Mnyaki. Okay. Maarufu jina langu kabisa naitwa Bale, lakini kama analofahamika Mesha basi naitwa Menye Mnyaki. Okay. Yeah. Na blaza hapo kwa majina naitwa Kara Brani au jini la Mesha. Hatari sana bwana, inawezekana ulikuwa unajiuliza hawa ni wakina nani. Tuko na Mesha kutoka pande za Tukuyu ambapo tupo, ndio maana unaona sasa hivi location yetu na tuko kwenye migomba hivi. Kwa hiyo endelea kufuatilia Asili Yetu TV. Nianze na blaza. Yeah. Kwanza bwana, shukrani sana kwa kutupokea, kutupa muda wa kupiga story na Asili Yetu. Karibu sana. Tulipopigiwa simu tulihisi nini? Oh, by the way niko busy kwa sababu nafikiri mawasiliano pia mlikuwa mmeanza na manager. Sasa akawa amenicheki tu, ananiambia ananiambia kuna ndugu wanakuja wanatoka Njombe. Anambia vipi huko kuna nini? Mbona unanishtua afu ghafla sana? Anambia okay, ndio hivyo. Ikatokea, kwa hiyo jiandaeni muweze kuwapokea. Anambia fresh, sababu wote ni watu, sisi ni people na hii ni Tanzania. Yeah. Of course tunaweza communicate muda wote, saa yote na sisi. Tukuyu bwana, tunategemea hasa nini upande wa kilimo? Pande hizi yani Asili Yetu ilikuwa ni ndizi, kwa sababu huku ni ukanda kidogo wa baridi. Ya baridi, mvua nyingi. So baadaye kidogo naona limekuja na zao la parachichi biashara, kwa sababu kidogo inateka kilimo cha watu wengi, demand yake ni kubwa. So watu wengi wamehamia huko, lakini ndizi pia bado zipo. Bwana, tuhame huko sasa. Tumeshapiga story kwenye kujua Tukuyu kuna nini ambacho kinavutia. Tuingie moja kwa moja kwenye game la sanaa. Wewe binafsi ulianza mwaka gani? Hati za sanaa almost ilikuwa 2018. Lakini ilikuwa ni nafanya just fun, kwa sababu nilikuwa sija engage kama naweza nikafanya nikawa pia international. Unaona, nilikuwa nafanya the fun tu kwamba najifurahisha na nini, lakini siku zilipozidi kwenda, nakumbuka ilikuwa 2020 nikakutana na jamaa wangu mmoja anaitwa Babu Aidan. Huyu ni fundi kweli. Huyu bwana kwa sasa hivi kidogo nafikiri atakuwa yuko Mbeya mjini. Ya kikazi. Bila. Okay. Amerudi sio muda, alikuwa Mbeya mjini kikazi. So baada ya kukutana na huyu jamaa kidogo akawa amenitengeneza na kunipika. Nikahisi kabisa kumbe naweza nikafanya kitu ambacho watu wakapenda. Kwa hiyo tukafanya naye, baadaye tukawa tumetoka hapo
ya Dar es Salaam, nafikiri kulikuwa na meeting kule tunaitwa. Kaenda huko tuka practice baadhi ya mambo, lakini bado nikagundua kwamba sanaa kumbe sio lazima uwe Dar es Salaam. Unaweza kufanya ukiwa sehemu yoyote. Na ukizingatia huku nilikuwa nimeanza mitikasi mingi. Sababu huku ni asili yangu, kwa vitu vingi ambavyo nimeengage huku. So nikamshauri turudi tuendelee, lakini tulipofika huku nafikiri kwa sababu ya kazi pia. Yeye akawa ametoka, ameenda kikazi huko Mbeya na mimi nikawa nimebaki Kiwira. So 2020 nafikiri nilistop kuendeleza hizi kesi. Anza tena 2022 nimestruggle, lakini bado ilikuwa ni demand yake ni ndogo. Lakini ilipofika 2023 nikaanza sasa rasmi na hii mesha yo ujinga wako mesha ndio ikawa inazaliwa hapo, kwa sababu nilikuwa sema baada ya kukutana na hawa madogo na madogo baadhi kama watatu, kulikuwa na mesha, kulikuwa na Alex, pia kulikuwa na dogo mwingine ambaye kidogo wasipendelei kumtaja. So ikaenda huyo kwenye hizi party, nafikiri alikuwa ana play party Alex. Alex ndio alikuwa ana play hizi party. Kwa hiyo nikaenda, lakini kichwa chake kidogo ni kigumu. Yaani ni mtu ambaye unaweza kumkaririsha. Anaenda, yani mnaweza mkarudia hata mara 6, mara 7, mara 10. Action after shot zinakuwa nyingi sana. Hasa siku moja ndio likaja wazo sasa, ambapo alikuwa amekuja huyo ndugu yangu Jini. Sewa mashuka meupe. Ndio mashuka meupe. So siku hiyo nikawa nimemkarisha. Amekaa kwenye sekta yake pale. Alafu ndugu Alex naye ameplay part yake. Baadaye sasa tumerudia zaidi kama mara ngapi? Almost mara 5, yeah. Baada ya kurudia mara 5 nikamwambia, "Sasa mbona wewe kitu kimoja nakuelekeza? Unatukwamisha, kwa nini unafanya hivyo?" Anambia, "Mimi yani nikiwa hivi, sio tunafanya rehearsal. Yuko chap sana. Ikishawashwa kamera. Ugonjwa wa moyo, pressure zinapanda, anakuwa anafanya mistake nyingi." Basi dogo akaomba yeye kwa ridhaa yake mesha. Anambia, "Bwana, blaza naomba nijaribu." Ya, wewe ndo acha wewe, masuala ni mengi. Naona nikamwambia wewe tulia kwanza. Akamwambia, "Blaza naweza nikajaribu. Naomba nijaribu." Basi nikamwambia, "Kwa kuwa unaona unaweza kujaribu, let's do this." Kweli akaplay part. Alipokaa pale kwenye kipande, go ahead. Mambo si haya, tunatiririka tu. Of course ya kwanza tulikosea kwa sababu nilikuwa sijamwelekeza kwa kina. Ikabidi nirudie. Cheza vizuri. Twende. Piga na shangaa kitu. Yaani kimekaa mwana. Kuja mle kuna punches zimeingia. Ndio ilipozaliwa neno ujinga wako. Ujinga wako mesha. Kwa sababu mimi pale baada ya kuongea naye sasa, naye anapoongea analalamika, lakini kimasiala. Nikamwambia, "Wewe ujinga wako. Mimi chana sali, wewe unaanza kuleta mitikasi yako tu." Kwa ile tumeongea pale, ukizingatia na alikuwa na kaumbili fulani hivi kadogo. Sasa na sasa hivi kidogo mafuta mengi. Sasa hivi alikuwa na kamwili fulani hivi. Hapo nilipokuja kuipandisha sasa huko mjini kwetu online. Sasa naondoka na kijiji. Watu ni wamekazana, umeshachinjwe. Umeshaona sali yana mambo mengine, unaona? Nikaja baadaye sasa, unajua idea pia zinatoka kwa watu. Watu wana comment pale, ujinga wako. Mwingine akaja akanifuata DM, ananiambia, "Hii mbona inafaga sana. Usiache, mimi jaribu kwenda nayo." Unajua unapoenda na content pia unatakiwa uwe na icon. Neno fulani ambalo lina uwezo akawa linajirudia kwenye kila session. Nikamwambia, "Basi hii tutajaribu." Kweli bwana, tumetoka ile, mimi naamka asubuhi nakuta ina views karibia 100,000. Na hiyo ilikuwa for the first time sijafikisha vile. Kwa dogo wale kweli naye aliona demand, unajua dogo akishuka sasa huko mjini wanamwambia tu, "Ah, wewe mesha wewe."
Dogo akawa na ufalme. Alafu ukizingatia ni watoto. Kwa akaona yule mwingine Alex anaona huyu sasa kama anaenda kuni overtake, ikabidi naye akaze. Kwa siku zikaenda wakawa wanafanya kwa kupokezana. Lakini bado wakifanya kwa kupokezana utakutana na watu ambao sasa ndio wanawapelekea soko lako, wanakwambia bwana sisi tunamtaka Mesha. Dogo una upepo. Upepo kama umemwangukia. Unaona? Nikashindwa kumwacha, ikabidi sasa kutoka pale ndio tukaanza sasa Mesha. Kwa hiyo kila script ikawa ni Mesha. Mpaka ndio sasa. Hiyo combination. Okay. Hili ndio mpaka leo sasa tumetengeneza The Crew. Tumepiga story vya kutosha, tuhamie kwa Blaza. Jini mwenyewe, mzee wa mashuka meupe. Sini gani ambazo wewe unaona mara nyingi huwa zinakusumbua sana? Sauti kidogo? Hamna sini nao nisumbua kwa sababu tayari. Vipi jina lakini huko mtaani ukipita watu wana kawaida. Sababu si anafahamu. Okay, kwa hiyo nikiwa kwenye tasnia nifahamu, ila kimtaani kama hizo. Kwa hiyo kuna wengine unawachola tu, lakini wanaonijua kwamba nafanya kazi hii safi tu, ila ambao wanijui tu. Tukija kwako Mesha. Mesha mwenyewe maana unasumbua mno. Harakati lakini fresh kabisa. Kipaji chako tulikigundua ukiwa na miaka mingapi? 15. Na ilikuwaje ukakigundua? Nikakigundua ndo kama alivyosema. Okay. Yomba tu nafasi karata moja kwamba bwana naomba nijaribu hii. Labda naweza nikaondoka. Ikawa mazima. Ikaenda. Okay. Sasa hivi tayari una ufalme wako Tukuyu. Na tuzungumzie kwa sababu tuko Tukuyu, lakini unafahamika sehemu nyingi sana kwa njia ya mtandao. Hapa Tukuyu ni maeneo gani ukienda unaona hii sehemu nikienda hapa watu wananishobokea sana? Lazima tu jina Mesha. Hata ubadilishe vipi muonekano? Hata niyo nimevaa si hivi bila tunasema. Okay. Unajivunia nini sasa? Okay. Tutarajie nini 2026 kwako? Tunafikiria labda siku kuja kutengeneza filamu ambayo inakuwa ndani yake ina baraza hivi. Tafanya. Nataka nikupe nafasi ya kusema wewe na mashabiki zako, alafu baada hapo mimi nitamaliza na director mkuu. Mimi mashabiki sana sababu kuna washukuru sana. Penda pia wote wanao support. Kwenye mitandao ya kijamii ambaye mtu hafahamu sasa ili aende akakufuatilia. TikTok natumia jina la Mesha, unaweza kusearch Instagram natumia ile yani. Okay. Nije kwako Blaza. Wewe ndo director. Hivyo bwana. Director lazima tuwe tuna madini mengi sana. Umeshaandaa story? Nafikiri kaa cabinet nzima, kwa sababu sasa hivi kwenye cabinet tuko watu zaidi ya almost watu 7 ambao sasa ndo wana ndani. Au ma story writer, kwa sababu story writer manager amemtafuta yani wa kumwajiri. Kidogo kwenye mimi ukija comedy zaidi. Basi madini yamejaa. Yanavuja. Sababu hata tukiingia location. Yani seti zote unazoziona basi mimi wana toa hapo. Okay. Hivi sasa hivi ikitokea kati ya wewe na huyu kuna kitu mnaweza mkaika tena? Yani sisi always tuko kikazi, tuko kazini. Tuko kazini. Nafikiri yote tamalizia. Namalizia. Issue ni kwa hata hivyo ametaja mitandao ya kijamii. Mpaka sasa hivi sijamwambia, ila ana account yake Instagram. Ana account yake Instagram, ana account yake TikTok ambazo sijamwambia kwa sababu kidogo
kama nilivyokuambia ni msumbufu. Kichwa chake kidogo kimejaa madudu. Yuko masaa mbele. Masaa mbele zaidi. Okay. Kwa sababu kuna kipindi nimembaia phone. Bwana. Game zake bwana zinatisha mtoto. Mesha. Usitaka unakuja kwa kasi. Nikaona huyu sasa inabidi kumpiga juju atulize kwanza. Wewe na yeye ni ndugu. Ni mtoto wa uncle wangu. Okay. Wangu. Ni kama ni mdogo wangu pia ni hivyo. Okay. Ukaona bwana hii speed ipungue kidogo. Nitapoteza hiki. Ipungue kidogo kwa sababu tunakoelekea sasa ataharibika. Na lawama zitakuwa kwako. Tukija sasa upande wa hizo akaunti zake ambazo sizitaja, nimesha mnyaki vivyo. Sababu natumia mnyaki hata oh my god. Sorry. Sababu mimi natumia hizi kubwa, yeye anatumia zile ndogo. Hata ukiingia kwenye hashtag nimeshaanza kutumia pale. Okay, mesh. Mungu asifiwe. Mashabiki wapate vionjo. Unafanya nini hapo saizi mdau? Mesha. Nimekaa mesha. Nimetulia. Ilikuwa mesha kama saa 2 hivi ka usiku. Mesha nakuta kaka nani waambea. Anasema wanakuja mesha asili yetu. Ukajua asili gani sasa wewe? Sasa mimi wakati anasema asili yetu nikajua Wanyakyusa. Mesha si ndo asili yetu. Mesha wamekuja wamefika mesha na shangaa nasema mesha tumechoka. Njombe mesha. Mesha Njombe mesha watu fikiria mesha watu wanatoka Njombe wanakuja Mbeya. Tukuyu mesha kukufuata mesha. Wewe kile chako kilikuwa cha kufuatwa mesha. Haya. Wamekuvalisha tu nini? Mesha. Utu nasikia mesha kama DNA yako inaendana. Si ndo asili yetu. Wamekuvalisha asili gani wewe? Mesha hapo tunaanza kupingana. Na nikakupiga hapa uondoke watu waseme kabisa mimi adabu imepotea. Unatunza maneno. Kama ni hivyo unapiga simu wanakurudisha. Wanamrudisha nani? Msio kwambia wanataka wanani huko. Mesha tukifika kule usinisaliti mimi. Nikusaliti nani? Mimi ndakuwa nachukua nyingi. Vibaya Bwana, shukrani sana. Tulitaka tupate kionjo. Tutarajie nini sasa 2026 kwa sababu wewe ni director ambaye sasa kundi hili liko mikononi mwako. Na sasa hivi jina limeenda. Na kama limeenda jina cha kwanza tutarajie tutaendelea kuishi Tukuyu au tunafikiria kutoka? Malengo yetu kwa raundi hii cha kwanza kabisa kwa sababu tulikuwa kwenye zile short script hivi clip fupi. Kwanza kabisa tunataka tuanze kuandika story ambazo ndio kama tulivyosema. Tunataka tuanze kuandika story ambazo kwa mwanzo nafikiri zitakuwa zizidi vipande 20. After hapo nafikiri tulikuwa tunaongea na kaka yetu MC Mboneke. Kuna kitu pia tunaandaa naye. Nafikiri sasa umefika muda ambao sisi inatakiwa tuagane na migomba. Tuende sasa ambako kidogo ambako watu ambako sasa ndo wanafanya vitu kwa ukubwa. Unajua na mimi nasema kwa kweli kwa kwetu ilikuwa ni furaha kubwa kwa sababu tulikuwa huko migombani ambako ukizingatia hamna support, hamna kitu chochote lakini tumeweza kuteka hisia za watu wengi. Kwa sababu tuna muda mchache mpaka sasa hivi almost tuna followers kama kwa mfano TikTok ni kama 1 milioni na kila 600. Lakini hiyo ni tuko huku hatujatoka. Ukiona tumetoka basi ni hizi show za stand up comedy. Tunaenda tumefanya rudi lakini tuko huku. Na usilolijua kwa wakali wa content ambao wanasemaga wakali wa content upande wa TikTok. Sisi ndo tuwafungulia milango ambao wanapata kwenye video moja likes milioni. Sisi ndo tulifungua milioni 4. Nyinyi ndio mlifungua. Sisi ndo tulifungua. Kwa hiyo mnasepa na kijiji. Tuondoka na kijiji sana na tutazidi kuondoka na kijiji sana. Mambo mazuri. Basi pale kweli wakaanza kuombea mpaka sasa hivi ni ukoo mzima sasa huko mabegani wana bless, wanatia baraka. Wakuombea dua, wakuombea maombi.
wote wanafanya hivyo. Bana, tumepiga story vya kutosha sana. Nimepiga story na Mesha, lakini nimepiga story na Jini. Hii ni nafasi ya mwisho, unaambia nini mashabiki zako? Nawapenda sana, endelee kutusapoti. Ili kazi bado zipo, kazi nzuri. Lakini atafika tutaonyesha kazi tunafanya vipi. Kija kwako Mesha, sema nao mashabiki zako. Mashabiki zangu nakubali sana, wanatusapoti, na comment, wana like, na kazi zetu zinaenda poa. Tu tutakuwa mjini. Vipi tukihamia Dar es Salaam hautatusumbua? Shukrani sana Mesha. Tena Mesha alikuwa amekonda, nani umemwona sasa? Sasa amekuwa bonge. Amenawili. Au unakula sana ndizi? Au maokoto ya show? Asili ni maokoto ya show? Nimelizika. Umelizika tu na bado. Director, tumalize. Sema na mashabiki zako. Shukrani zangu za dhati kabisa ziende kwa mashabiki zetu. Tuna neno moja kubwa kwamba tunawapenda sana. Bila ninyi nadhani kama tungekuwa sisi. Fanya kusapoti, ndipo sisi kazi zetu zitaonekana zimependwa kwa sababu ya watu ambao wanasupport. Unajua bila kusupport. So tunawapenda sana, tutazidi kuleta vitu vipya, ubunifu mkubwa. Yaani tutafanya kazi ya kufurahisha kwa sababu ndio tulichochagua. Na msiache, tunawasihi kutusupport katika hiki tulichochagua kwa sababu mlikotoa ni mbali. Tusiwe kama wale wanasema ngoja tuwasupport mpaka washinde kurudi. Waende mbali washinde kurudi. Sasa sisi tunataka tuende mbali, lakini pia tukiwa pamoja na ninyi, msituache. Na kumalizia kabisa, meneja wangu pia alituma salamu za kwamba anawapenda sana kwa sababu bila ninyi asingeweza kuwekeza kwetu. Anawekeza nini? Kwa sababu ameona kabisa kwa ina maana watu kweli wanapenda wanachofanya hao madogo, kwa hiyo naye akatia mkono wake. Shukrani sana. Na sisi Asili Yetu TV tunawashukuru sana, lakini pia tunawaombea, tunawapongeza pia. Kama toka hatua moja kwenda sehemu nyingine, basi Mungu awe pamoja na nyinyi. Shukrani sana mtazamaji wa Asili Yetu TV. Nilikuwa na Mesha, wale wa mashabiki wa Mesha tokea Njombe na mikoa mingine kabisa ambayo huwa mnajiuliza Mesha ni nani? Bwana, Mesha wao wanapatikana Tukuyu, na sisi Asili Yetu TV tumefunga safari kutoka Njombe mpaka Tukuyu kuhakikisha kwamba tunaweza kuangazia haya. Tusingejua kama mna ratiba ya kutoka bwana. Kumbe washikaji wamejitafuta sasa, utaona hii sasa tutoke huku twende mjini huko ili tukakae sawa. Kwa hiyo shukrani sana watazamaji wote wa Asili Yetu TV ambao umekuwa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Mimi naitwa Anko G, lakini nishukuru sana timu nzima ambayo tumeongozana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vipindi pamoja na vitu vingine ambavyo tutabahatika kuvipata huku tunakujuza wewe mtazamaji ambaye uko huko unaendelea kutufuatilia. Mimi sina la ziada, endelea kuwa nasi. Baada ya kupiga story na kina Mesha, sasa tuko nyumbani ambapo tunajaribu kupiga story na mlezi wake. Dada, hongera sana kwanza. Asante. Unaitwa nani? Mimi naitwa Victoria John. Victoria John. Ndio. Okay, wewe unasimama mlezi kama nani upande kwa kina Mesha? Mimi kama mama yao mkubwa. Mama yao mkubwa. Ndio. Tumewapa baraka watoto? Ndio. Na kitu ambacho wanakifanya wewe binafsi huwa unachukuliaje? Nachukulia vizuri tu. Siku ya kwanza kufanya uliwaelewa kweli? Sikuwaelewa. Ukuwatoa nduki? Niliwafukuza. Uliwafukuza? Niliwafukuza. Kwa nini? Niliona hivi mambo wanayofanya sio hayaelewi. Siyaelewi yani manake. Kuyaelewa ukawatimua. Nikawatimua. Na baada ya ondokeni hapa. Ndio. Baada ya kuwatimua sasa, nini kilikufanya wewe uamini kwamba hiki kitu wanachokifanya acha niwape baraka? Baada ya kuwatimua baadaye wakaanza kunifundisha, mama, tunafanya hivi. Mambo yetu haya kwa ajili ya kutafuta moja, kutafuta riziki. Mbili, tumeamua kufanya hivi kwa ajili ya kuchekesha ulimwengu na Tanzania nzima na ulimwengu mzima, ili watuone
pate riziki. Ndio hapo ndio ulianza kuwaelewa sasa? Ndio nikaanza kuwaelewa, kanielewesha baadaye ndio nikawaelewa sana. Okay. Ndio kilichokufanya sasa uwaelewe sana yani, maana uliwaelewa halafu ukaja ukawaelewa sana? Nikaja nikawaelewa kwa sababu kwa mara ya kwanza nilikuwa sijawaelewa wakati wako wenyewe peke yao. Lakini baadaye nikawaelewa, nikajua basi hawa watoto wanafanya cha maana kwa ujio wa wengine wenzao, marafiki zao. Tunawaangalia, kumbe hii issue ni nzuri na inaeleweka, ndio nikaelewa. Okay. Ndio. Mimi nataka nikupe nafasi, unawaambia nini sasa kwenye safari yao? Mimi nawaambia waendelee, wakaze buti, waendelee kufanya kazi hiyo. Okay. Ndio. Lakini wasisahau nyumbani. Wasisahau nyumbani. Hicho ndio unazingatia. Sawa. Yaani wasisahau kwao. Okay. Ndio. Mimi nikushukuru sana, asante mama kwa kutupokea. Tumefly, tunahisi tuko nyumbani, kumbe tumetoka mbali kweli, Njombe mpaka Tukuyu, lakini tumefly sana, mmetupokea vizuri, tumefly. Asanteni sana. Tunashukuru. Tunashukuru na nyie kwa ujio wenu. Mmefika, mmetembea njiani huko barabarani, hatimaye mmefika nyumbani kwetu. Karibuni sana na tena sana. Asante sana. Karibu. Asante sana. Hapa ndio pakina bibi wakina Mesha. Okay. Hapa ndio wanakulia hapa. Wamekulia hapa, lakini kwa huko chini ndio kwao, ambako kwangu mimi. Okay. Ndio. Nashukuru sana. Asante sana mtazamaji wa Asili Yetu TV. Tumemsikia mlezi wao jinsi alivyofunguka kuhusiana na safari yao ya uigizaji. Sasa inawezekana mzazi hapo sasa hivi unatutazama, kuna mtoto anafanya vitu fulani humuelewi, mpe nafasi, alafu mpe baraka, mafanikio yapo tu, utaona vitu vinavyobadilika. Mimi sina la ziada, nikutakia kila laheri na utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo vinakujia kupitia Asili Yetu Rada Tour 2026.